Amen. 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 Jesus ni atole tamuno. Wakati Paulo na Sila walifunguliwa. Nani Paulo na Sila mahi kure ilu? Wacha kuhubiri. Mati atiki ya kuhujia. Bwana Yesu asifiwe. Mwata nyagosho. Mpendo wacha ni kuambie. Edu weke temwene. Paulo alikuwa mwanadamu kama wewe. Paulo alimuru tawe. Na kama mimi. Na tani. Paulo alikuwa mtu wa kawaida kama wewe. Paulo alimuru wakawaida tawe. Lakini tofauti iliingia. Nungu nanine. Wakati alijua siri. Kuna nini amen. Siri ni kuokoka. Siri ni kuhonoka. Na kumtumikia Mungu. Na kutungatira Ngai. Wacha ni kuambie mpendo. Eke kidemwele edo. Uko na pesa yako. Wena pesa shiyako. Uko na pesa yako. Wena pesa shiyako. Uko na biashara yako. Wena biashara yako. Na unakuja kanisani. Na niyoka kanitha. Unapata hapa hakuna speakers. Uko na hatri speaker. Na unaeza enda pale nje. Anodhi hauja. Ununue kitu haitasaidia ya more than 50,000. Uko na kitu kitu kitu. Wewe unajinulia tank ya nyumbani kwako. Okay, agore haki. Lakini ukija hapa kanisani. Nonga haa kanitha hini. Hata taos unaona vile huku umeanza kukatika katika. Nona kijata huko kwa huko. Hata hila liso huko nyuma kwewe taos. Wana huko kukonge wikiro taos. Waje ni kuambia. Kende mwere. Wakati utatoa iyo pesa yako usikie nimefinyika. Ile oka huta pesa shi ya kukwa nini kani mwere. Usikie nimetoa kutoka kwa moyo wangu. Wige nitele kumako reine hako. You feel it. Uigwe. We feel ni sacrifice. We for if you did that here. That day. Mother Yoshio. You will have a divine shift. No. What a divine shift. No, God, no, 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 kila kitu ambacho kinafanyikanga duniani. Akiwa kitu gani hiki kwa dunia? Ni bure. Ni bure. Ni kama upepo, ni kama kukimbizana na upepo. Ukitafuta pesa. Ungeenda pesa. Ulikuwa unataka millions. Uenda kama millions. Mshahara ya 350,000. Unataka kusha wangilima kama sasa. Unasema. Ndio mode. Ah, sasa endelee, nataka mshahara ya